Yes, Team Cyprian, welcome again to my channel and thank you so much for always supporting me. May Almighty God bless you. Na kama wewe ni mgeni, jisikie uko nyumbani. And for those people who don't know who is Cyprian TV, Cyprian is here. And now guys, excuse me, mimi nachapa mpaka udaku. Nataka niwalete udaku, sitaki udaku yeyote iwapite. So leo tuko kwa udaku ya Duke Mahinga Etate na our son, Morara Kibaso. So this Morara Kibaso, I think mmemwona amekuwa kitrend sana kwa mtandao, ambapo amekuwa akifanya interviews. Jana tumemwona Hussein Mohamed akimjibu vibaya akisema kwamba president akuweze kumpigia. Na mara mingi tumemwona Morara anampiga vita sana the president kwa zile vitu ambazo amekuwa akizifanya vibaya, of which we as youths we are so happy and we are in supportive of Morara. So today ile udaku inaendelea pale kwa mtandao, especially Facebook, Duke Mahinga Etate aliweza kuandika certain post ambapo imefanya watu wamechemuka vibaya sana huko kwa mtandao. Watu wanachemuka, yani wanasema kumewaka. So for those people who are not in Facebook, I just want to give you this news. At least pia tuijadili, tusikie. Is it okay kama umesaidia mtu kukuja kwa mtandao kumsema? And then baadaye tutaongea mambo ambayo yanafuata. So I just want to read post ya Duke Mahinga Etate. Aliandika 18 hours ago. I think that's yesterday. Aliandika hivi: when this young man Morara Kibaso was expelled from high school, he sought for refuge in my small house in Mwembe Tayari, Kisii town. I hosted him for almost 2 months before he left to start life elsewhere. So that means Morara alikuwa expelled kwa shule yenye alikuwa anasomea, ikabidi atafute mahali anaweza jificha ama anaweza kaa for the short time ndio apate mahali pa kukaa, alafu wakapatana na Duke akamhost for the last 2 months, akamhost yani for the first 2 months. So akasema hivi: that time I was a student leader in charge of sports and entertainment at Kisii University. That time Etate alikuwa student leader in charge of sports and entertainment in Kisii University. Later, while working in the county government of Kisii, I met a lady working as a receptionist in the Kisii County Assembly who introduced herself to me as Morara's mother. She told me of how Morara used to tell her two main good stories about me. We loved and became good friends. So, huyu definitely ni mama ya Morara. I'm just guessing. Unfortunately, I never gotten the opportunity to meet with Morara to confirm this, because all the time that we stayed together, Morara used to tell me that he was a son of a former mayor in the old Kisii Municipal Council who had denounced him as his son. So hii kitu ndio imefanya watu wengi sana wamekasirika. Nani Duke kukuja kwa public kusema kwamba baba ya Morara alikuwa amemdenounce kwamba yeye si mtoto wake publicly. Although Etate amesema hii ni kitu iko mpaka kwa public, mahali popote ukisearch utaipata kwamba baba yake alikuwa amemkana live, akamdenounce like yeye si kijana yake anymore. Asomo gusi said, njerateri kotebi mogendi. Kwa wala wajaelewa nasema, njia haiambii. Ama, yani njia, njerateri kotebi mogendi. Njia, ani uwezi ukajua, hii ni njia mbaya ama ni mzuri wewe kama driver. The boy has reappeared from nowhere and he is now in the public limelight. He is now older and bolder. It feels good that he passed through my hands at some point in life. But still I feel like he needs a little more guidance, wisdom. So anasema amefurahia kwamba huyu kijana amejitokeza wazi, ako bold enough and old enough, but anahitaji some guidance na wisdom. Morara used to call me his mentor and I wish that I got an opportunity to speak to him once more as an elder, as his elder brother that he once looked up to. Maybe I could have one or two words of advice. Unfortunately, I can't reach him on his phone. May God send a true friend on his way, not an excited one. Ya tiganya saya korende sinisense. Yani Mungu wacha akulinde, hii dunia ni mbaya sana. So hii kitu ime raise issues sana. Mtu mmoja akamwambia, not necessary, you increasingly becoming better as always.
Mwingine akamwambia, unfortunately, it doesn't need any guidance now. It just knows what he is doing and Kenyans approve it. Haya, sasa kuna ingine hapa nataka tusome na nyinyi. Over time, you have really overestimated your importance in people's lives. This is one of the posts that speaks such. You hosted him when he needed help, right? Did you need to announce to the world on how you helped him? Blah, blah. Did you have to speak out matters concerning his family? If he has never said it in public, okay, go on, tell us how much food he ate at your house without gratitude. How many rolls of tissues did he finish? Give us the details you really started. Why do you think you need to mentor him? As who? Because he is starting and finished the project started by that Sogoi liar, who is your party leader. Hehe. Ama, you also want to trend. We shugulika na mambo yako ya hapa ni festival, wachana na morara kabisa. So guys, hapa kukona watu wengi sana wamekasirika. Wamekasirika sana. Kila mtu anamwambia, mwingine anamwambia, no way, Betness ulimsaidia, so what? Jay, sahi morara is trending is in a good way. Advice, take care your kids. Aba machoge, our behave, evicate that. I think this is the main reason Morara Kebaso avoided you like a disaster, because you are attention speaker bragging online. I knew unge come up na story vile you helped him. Was it necessary? I bet the Bible says what you do with your right hand shouldn't be known by the left hand. Lakini hapa nayo umeuma inje. P. Seek that somewhere else, ama unaogopa atakuwa popular kukuliko, of which is now. Wewe continue pleasing your boss for the next job. Stop messaging massaging your ego here. So hapo ni watu wamemleti mbio, ndio maana unaweza kuona akiwakini. So ameambia after hiyo sasa imeenda, akakuja akaandika almost is getting united yet again next week on after. Sasa hapo akakuja akasema about Urban Festival for those people who are willing to go to Naivasha. Guys, you can go uko ukajipambe. Si eti wakati kuko na differences, kama ulikuwa umeplani kuenda utaacha. No, shughuli zako lazima ziendelee. Unajua bifu za mtandao ziko tu. Hata mimi sometimes naweza pelekana na HRT, lakini bado if I want to attend any event yake, I can freely attend, na si eti tunapigana ama nini. No, I can. So, etate, after mepele kuambia, amekuja akasema, there is nothing private here. The story of a former mayor denouncing son is in public domain, and it was being spread by Morara himself. And I actually spoke to the dad about his lease entry, whatever we discussed, it's what I will call private and confidential. I have nothing against the young man. I just want to advise him to not to grab the knife by the blade. Omwano bande mamira makendo. So guys, hiyo ndio story yenye iko kwa sasa hivi. Etate wako na mambo moto moto. For those people who want to follow for more tea, and then kwa page ya Etate kaweze kusikiza. But above all guys, what I wanna say, thank you so much, you have been supporting me. May almighty God bless you. See you in our next video. But aki nilikuwa nimesahau kumaliza. Wewe kama mtazamaji wa Cyprian TV, do you support haya mambo ambayo yamefanyika? Umeni support alafu unakuja mtandao kunianika kwamba uliweza kunisupport. Let me tell you guys, there are some people wanataka wakuone tu ukiwalilia umeteseka, ukiwalilia unataka usaidizi. That's the time to be happy. Mi basa na have so many experience. Nikianza kufungua hapa watu wanaweza shangaa aje. Huu demu kumba napitianga mambo hivi. But that's a story for another day. But guys, kama umenisaidia, usikuja hapa kwa mtandao kunitangaza like, oh, I put something for Cyprian, I did this, for Cyprian, I did this. Wakati unaona like, I'm shining. Where were you when I was not shining? Ukunzi uniambia those advices. Unangojea wakati I'm shining, that's the time utakuja kunipatia advices zako. I like somebody mwenye atakuja nipatia advice zake kama sijaendelea na kitu yote ama sijafika mahali popote. Lakini mahali nimefika, Mungu amenionekania, amenitoa kwa umaskini. I have something small. Unakuja kuni advice.
If you meant good for me, ungekuja mapema sana ukuje kuni advice uniambie, I should do this and this. But kungojea ni struggle mpaka mahali nimefika ndio unakuja kuniambia ma advices zako. Hata mimi kuna zingine siwezi nikachukua. Hata Murara, mimi kitu namwambia, aone ile mzuri achukue yenye ni mbaya achane na. I don't know guys kama nime overreact. What do you think about this whole story? Thank you so much. See you in our next video.